这个。 Jina langu kwa wale wanifahamu ni Lucy Moria kutoka hapa, na nimekuja hapa kwa shule ya Isiolo Girls ambayo mnaona vile tuko hapa kwa gate. Shule ilipatwa na mkasa last night na imekuwa mambo mbaya. Shule imekuwa gutted down one dormitory ya form 1 ambayo ina contain watoto kama 135. La as for now, ile kitu inasemekana hakuna wale wameumia, but we are still to wait for the official confirmation from the school and police. But nime visit the scene, kukombaya yote, everything is gutted down, the whole dormitory is down, everything what was inside is down, and unfortunately wazazi wamekuwa hapa. I've been here myself since 6 in the morning. Nilisikia jana usiku from Nairobi and I came, na nimekuta wazazi wanaja hapa na students panicking. Wengi they are not sure where their girls are, and wamefungiwa nje. It's very unfortunate. Hakuna mtu anawa address, but I hope something will happen. But so far it's about 10 now, still wazazi wako nje ya gate. They are panicking, they are worried, they want to know where their student girls are. Nimeingia kule ndani, nimekuta others in groups, so I don't know. So wazazi wengine wametoka hata as far as Nairobi, Nyahururu wameingia hapa. Those who are not sure, wale hawakuweza kuchukua wazazi wao last, watoto wao last night. Kwa hivyo tunaomba hiyo investigation, hiyo mipangilio, mwalimu wako naye ndani, polisi wale, OCS, wapange haraka, kwa sababu hawa sasa wanataka kukonfirmiwa nini inaendelea. Mtu huwezi kusema mtoto alitoroka usiku na yuko sure where they are. So we need to hear a statement from the school to confirm as soon as possible. Otherwise, that is why we are here. Confirmed, lakini kulingana na vile nimeona huko ndani, nimekuwa, nimeambiwa dorm ilikontinia form 1, ilikontain students kama 135. So far, not confirmed. Atujui kama kuna wale wameumia, kama wale wajeumia. So it is yet to be confirmed. Lakini kila kitu imechomeka. Dom inaitwa Gedi? There's title? Yeah, I'm not sure of the name, yes. Lakini ni ya form 1. But I think it's a high time now we implement the safety protocols in the schools. It's unfortunate. Hata hii county yenyewe, imbazi, if kama
Simamoto ingefika izime hiyo moto hata karibu yote. It was not available. This is a school just here in town. Na zile ziko ndani kama ni moto kama hiyo ingetokea, what would have happened? Sasa hapa tuko town karibu and quarter simamoto ipatikani. Kwa hivyo tunaomba county ya Isiolo, mambo ya emergency response ichukuliwe hatua. Hatutaki watoto wetu waendelee kuumia. Juzi tumeona wale wameumia kule Nyeri. So hata ni Mungu amesaidia tu, hata hawa tungesikia wamechomeka. Kwa hivyo emergency response ya county na hata ya county government wote wako hapa, ndio ndom kama hiyo ichomeke yote iende chini. There's something wrong. Na hapa ni town ndani. This is the only school which is close to town, which is close to the quarters, and that can happen. Na ingekuwa ni huko Mariti ilichomeka, what would have happened? Yes. So hiyo mambo ni mbaya. Kwa hivyo wasasi wakuja wa addressiwe saa hizi, wa confirm hiyo. They are panicking, wamechoka, wengine wame travel all night, but so far no one is talking to them. So they need to talk to them. They need to confirm. They need to assure them the students are safe. Hata wale wako ndani, they don't even know if they are safe. Hata watoto wenyewe, they are panicked. So wako in a panic mood. They need reassurance. We need hata watu hospitali saa hizi wawe psychologists wanaongea na wao, wamepanic. Wewe jana uliona moto imeua watoto Nyeri. Ni mtoto gani hata stuka? Ni mzazi gani hata stuka? Kwa hivyo watu wamestuka. Kwa jamii yetu ya Isiolo, poleni sana, tutaendelea kufuatilia mpaka tuone hii mambo imefika mwisho. Tuambiwe chanzo za moto na watoto wetu waendelee kuchungwa.